Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wategerezaji na wasinyaji wa Kumbusa TV, kwa mazina ni Miema Mudemberwa, almarufu Nyongolo kwa Sikulajero, ene Chihano he studio ya Kumbusa TV na Mnyangu, ene nankaomba ujitambulishe kimazina. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa zina netangwa maingwa ama mzewa chisuse. Nashukuru Kumbusa TV kukunikaribisha hano. Nasema asante sana. Shukran. Kwa hiyo wategerezaji na wasinyaji wa Kumbusa TV, ene kwa Sikulajero, sababu nkulu ambao ichikaze hano ni kunga kulava, ene salamu za rambi rambi kwa msiba utokee mwedijimbo ama mwestate ya Kentucky, ene kwa kijana wetu, ene mwanawe, ene apatigwe ni bahati mbaya Chigambe kwa kutegwa risasi. Niwe yawe. Kwa hiyo ndugu yangu unoka gamba vihi. Walahi kwanza chifo chiuko, yeah. Na chachingoja na chumbiru wa chifo. Kwamba uneza kusinya kwamba ingawa chochu chiuko chifo na chachingoja na kila wakati dini ya chidardarama kwamba geluke tayari na chifo. Lakini chifo vifo vimwenga, yani vajera simanzi ama vajera kwikwi huzuni, vajera kidogo. Huzuni, yeah. Yani vajera hili, yani chifo kama chino kijana yuno, yani kafosa mwenyumba yako na itakuwa mbuya yangu, alafu akeza aletarua habari kwamba mwana okafa vife vimwenga wagamba nimbani mie mwe dunia mnasibasamgani wakufuru, yani nchinaho kwa jiri simatara jio yako mwana wabule miaka 13 au 14, yani eze agaruke kwamba maybe akubanikire au eza tuegwe risasi ama afe hukurizika nechifo chama inga Mwenyezi Mungu kachileta. Kwa hiyo ndugu zangu chagamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwa familia yose ya ndugu yetu Jelo ama Kale Jelani pamoja na Safiya Abduwahabu kwa msiba umpatireni pamoja na jamii yose ya Somali Bantu ene kuishi mdani mwa Kentucky, pamoja na Somali Bantu yose kuishi mdani mwa Amerika, na ndugu wose na jamaa Werekane na Safi Abduwahabu pamoja na Jelo. Kwa hiyo Kumbusa TV ya mwinkani pole kwa msiba mpatireni. Kwa hiyo ni sira ya kila mtu, kwa kila mwanadamu ambao ombigwe ni Mwenyezi Mungu na akuishi mdani mwe dunia, lazima kuna siku naite. Kwa hiyo kijana huyo siku dake na dajika mwisho wake na nine chiro. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu na mrehemu, na Mwenyezi Mungu na kamwike mahali hedi, na Mwenyezi Mungu na mepushe na mabaya yose ya mbira pamoja na maswali ya akhera kunga kagwirane na ayo inshallah. Kwanza na nigambe ina lillahi wa ina ilaihi rajiun, ina lillahi wa ina ilaihi rajiun, ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Yani Jelo ni tate wa nyumba, dunia ino nayo tate ni jukumu la kila chintu kabisa, ni jukumu kugamba jukumu la kila chintu kujiri ni yeye mtu wa harantiga ama niye tate wa umwe na yuga. Kwa hiyo mie nalombeza galukena subra yeye pamoja na familia yake mkaziwe wanaye watuhu ama family yose ya Rer Jelo, na ngambe na wagaluke pole na nigambe Somali Bantu ndani mwe Kentucky haswa, yani Mwenyezi Mungu na wa na chingeshawalo Mwenyezi Mungu moyo wetu na ihoze. Amen. Somali amen. Bantu ndani mwe Kentucky sikufikiri kuna mtu akufurahia ifireno ila gale Jelo, ingawa ipangwa ni Mnungu kabisa, yani hakuna mtu akufurahia mali basi Jelo ivo kuirawe nivona ho Somali Bantu yose ikwirana we ivo unahire we Somali Bantu yose nivo inahire. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na kuinga subra weye na familia yako yoyose huyo, erekane na weye ndugu yo weye mkazi wa wanduguze sikuda kuhesabu mazina ingawa chimanya ni baadhi yenu, lakini na ngambe poleni sana Somali Bantu community hohoseiri na chiungane kama simanyi hakusigala mtume ya Kentucky ni ariri, lakini bado na chizidi kuungana
mbulizi mwanga zino zikulabira mgati mwetu chizijamanyeze kazi. Shukran. Kwa hiyo mpaka muda uno hausevino kwanza wazanawano kama hivyo taarifa ichigwire ni kwamba ni wazana wakomane Somali Bantu kwa Somali Bantu na mpaka muda uno hausevino haimanyikane sababu mbwani ama chanzo mbwani ama ichimhusa mhusa kwa kijana yunu kwa kutoigwa risasi mpaka muda uno hausevino na haina tikumanyikana sababu yake ene aho ikongere na kila mtu yokuza au gamba hachida hekumanya sababu mbwani ene kijana uno sababu yo atoigwa risasi na kama hivyo kulongeka kwamba ni ene ni wazana tu wa Chibantu wa jamani mambo hayo ene na kuna zamani wa kipindi chizire haluse miaka mfungate miaka mtandatu yingire na kuna ija kwamba yani mwanachititu kakumtoa mwanachibantu mwanachititu kakutenda vino ama mu Spanish kaita kakumtoa mbantu lakini haluse igeluka kwamba yani ene ni suwe sowenye kwa sowenye kwamba ni chihitukirana haluse na sio yuno ya kwanza wala sio ya kaidi na sababu yake yashindwa kumanyikana ni mbwani ni kwa sababu gani waje wakachikoma zamani ambao na hachina uwezo na hachina izibundiki ni kwa sababu gani chise kwa uhitukira wowo chikuhitukira na suwe kwa sowenye kwa sowenye yani sababu yake nkulu yashindwa kumanyikana mpaka muda una usevino kwanza na kugamba upande wa risasi ndio chue wa bantu hachina jadi ya kukomana kwa risasi mali kabisa jadi hiyo hachina mali hiyo ni chai ya bahalu sevino na nyakati ino iziri hondo ino hanu hagati haluse wazana anono achuwa gambe kwamba wekwe hondo male we mdani memare kani kabisa. We mahali chukugamba kwamba ni amani haluse chintu cha kushangaza ambao chi kujara huzuni zaidi wazana wano basurazi ni wakukomerana wakati sino nisi ambao hulu ya kimataifa yani dunia yose ya gamba Amerika. Amerika, kabisa. Uyo na balange kwao, agulu kiramna, yaza kukaula Nebit Gilio, yaza kukaula Muamani. Haluse, nazimu kuyaba, bastora zinu wa kukomerana, risasi zinu, za wengira kwa sira gani. Iyo ni yon kuzimu kumanyo. Alafu, da kaidi, kwanza kijana hakuda haku Rebeka, mwana hakuda haku Amerika. Haole hekumreba baba ya mwana hakuda haku Amerika. Uyona gambe kwamba fulani mwanawe kabani kama mwanawe Evino akuchuma kwanza chumizwa ni Mnungu. Kabisa, kabisa. Akubanikana balangwa ni Mnungu. Lakini kuna awodi ya wazazi. Haluse kuna hakuwa Amerika mpaka niyo wabula kwamba Evino kumiliki emdani mwenye mba kwamba akukoza na barina kama vya chue kukaya. Wakamuwa saa fulani hoida. Hoida. Evino kuna kuita mahali fulani. Ijamija chue na chikamira na saa kamirwa ni Mnungu mwanga mawazara wakuja. Na kamirwa ni kaya yose. Kama ukekala mgambo, basi mgambo yose kumanya. Chicha kwa imanya. Wanakubwira kwa kanale, toigwa Mnungu. Wanakubwira ngambo yesira, walongozwa. Yoyose nakubwire. Lakini hause kuno siku kwa male. Mtafauti na mbwani inakuja. Lakini hause bado udhaifu, bado uche yaho. Chue wazazi, abidi. Mie kwa mawazo yangu naona, chue wazazi, nchue kidogo, chukulega lege. Chalega lege mbwani. Hachina community chukugamba kwamba kaya ija ina community fulani wazana wabwira na hamwenga, wazazi wa wawegala, wawahinya mila na dasturi. Iyo hachina na, male. Kabla hachina tikuito kondani. Kama hivyo taarifa mboi kuonyesha ama kama utafiti wetu chijamanye, wagangwa wazana wano wakudiba wano mdani mwe Kentucky. Ni wazana mfungate tu, hata sio wazana kubula hata kumi. Okay. Ni wazana mfungate tu nao. Wakudibawa anu mda ni mwekinta. Ambao we jamii yetu. We jamii yetu. Wa Somali Bantu. Wa Somali Bantu. Ambao sio watitu, sio wa Spanish, wala sio mbani. Ni wazana Chibantu. Ambao ni mfungate tu kundi ijo. Ni ijo di kusababisha maafa mengi mda ni mwekinta. Kila kukacha, fulani katakarisasi, fulani katogwarisasi, fulani katendavino. Ni wazana mfungate tu wa Chibantu. Nao wakudibawa anu ene kiasi chino. Haluse ni kama vino jambodino kudilongera kuhusiana enemburi ya community. Egu na kuna mzengo ukamilike mgati mwetu na sio Kentucky, sio New York, wala sio Las Vegas, wala sio Peace Park, wala sio Kuhi. Egu na kuna mzengo wa community uzengeke, wikale sawa. Ambao wazana wetu wose, chigambe kama we Spanish. We Spanish wajamanya uchokora, lakini wana sehemu ya kuhoidira. Kila mahali, kila mruvia, ijumapili ama ahadi,
na septi wazana wano ichi Spanish wote sinyafanoe. Yeah. Lugha yao hakuwe. Hakuwe ha, azabamari. Sio rahisi. Kwa diri kila hadi na septi wawo mashukuli waitahe community. Aja lazima. Lazima. Mwana wa witenae. Mm-hmm. Ahenye ulosi. Mm. Okay. Mwirana nani? Wada hukakaluka mspanish nawe mungira na accident. Mm. Wena ya mwalonga vedi chizungu. Haa. Kuna... Akutukana wa mtukana mwadiskasi. Kuneza askari hada hire. Yeah, hire ba. Akaula turujumani. Na aletero alonga nanduguwe pengine kesi kapula gaira. Mm-hmm. Haluso chue awe tu hawa na male. Waita kwezi mila za awati tu. Waona wanduguze tukumbe waja awati tu. Wawaza. Wawaza. Chanzo cha kupata bundiki. Wazana wetu hawa na uwezo huo. Yeah. Yani hawana. Yani ose kama hivyo kulonga kwa sababu mu Spanish erekerwa mnani mu America msio kala kwao Mexico hapana ama sio kala kwao Puerto Rico hapana erekerwa mnani mu America lakini lugha yake naho hakuleka ananayo kaima matira ni kwa sababu wazenga umwenga wa community wa kugwirana kama hivyo kulonga ahadi wagaluka lazima mwanaoje aite haja wanachintu ambao wakuhinywa izimilaza wananazo na wagaluke machokora kama hivyo ugambire kwamba ni sio rahisi mwana arhebeke lakini agaluka anautahadhari fulani unaita kwa mahakama mu Spanish no kamgwire yani hata kada chizungu kiasi gani we mnagwirana ye hata gire na kerekero mwa America hambwe awe tusuwe wano hambwe ye batoka longa na emdani mwe nyumba ye kangangania ichizungu. Ichizungu. Haluse ni sawa na chuyo upande kwa wazazi. Ambao wazazi wetu. Ama suwe wazazi ambao china wazana pia. Nafikiri mndani mwa Amerika vahachi na usevino chaita karibia ya miaka 18 hadi miaka 19 usevino wantu wakuita. Na mini 15 yu cha 15 15. Ene chaita usevino karibia ya miaka 18 mpaka miaka 10 mfungate. Mm-hmm. Ambao wakongire kuingira ene kwanza alfumbiri, alfumbiri na tatu mwingine mdani mwa Amerika. Mm. Waita mpaka miaka 18 Josevino. Kwa hiyo, wenye wagamba kuye vade durika na tunga sheria. Haluse wazehe wetu ama vijana wa Somali Bantu, ama wazazi wa Somali Bantu, miaka 10 mfungate chicheche durike, isherienu chikutunga chongeze chizena yoini na wazana wetu na wasira chau yaini na ne isherienu chikutunga mbui kudaku za kusaidia kuokoa wazana wano wakubinda ana hausevino miaka 18 chefu na mizahasi hachikuona suwe na makampuni kunyumba makampuni kunyumba ye wazana wano chawalekerani kunyuma kuno wala ndugu and sheria hiyo chifuname la uhasidi mimi na nalonga hivyo uhasidi mimi na ngambe ni uhasidi kama hivyo kulonga hakuna chifuname hasi labda chatunga sheria ze kurebere wazana wetu au chama nyama endeleo kiasi fulani au chitende vina mari chifuname ira kwamba kaya fulani mtu wa kwa mfya ngani gambire mbwani mtu wa bulaga ngani gambire mbwani mtu wa kuja nani mtu wa komsagiro kaka kwa kihejira ngage hivi kana nyumba mfungate tu ba mtu wa kwingigwa priority chia manyize male hata yeye na asomire yene efisa aona yake mwenye rutina chimale eto rakufuri ba homoni ba male ntachi male kwa jamii yake agambe wago sikaya ino mimi sipata vino kwa hiyo yonge gwashi jamani vino yasaidia kabisa hachina umoja wa kaya hachina umoja wa isi hachina umoja wa ulosi hachina umoja wa kabila chue chaguluka basi ni mbwa zitulikia meso subhanallah uno nunyonje kabisa. Yani kama hivyo kulonga mbwe vena tulikame so basi yani emanyeze iwe ukodi kulawa ya bweka basi mana sitikame so haimanyeze iwe ngadilaweku ineva chakalikuno ineva chakalikuno nivo chibati amanyezene amzara umnyawe yuja hemanyezene amzara yuja hema amanyeze angani gambire kasoma mbwani hakugamba kama mie male kasoma mbwani kama fulani na mshinde male inda kumtongera mtegere no kapate chindu kwake kapate chindu tuliba unadibonga bonga mndani mwala wa ufero utwangirwe ni mnyao nio wakungunda wa ulava wapatikana unaditwanga tutungo ufero yo sigere mjawala wa unga ilitulibi na hamna unga mndani hamna mtama ujaire waditwanga tu bo weza kukungunda wa unga walaye kwa kweli hivyo kulonga yano sio matukano male ila kwamba ni mburi ambayo ikulumiza moyo chindedi wabantu wagaluka kama mbwa zitulike ameso wagutama magrupu ya WhatsApp tu
hawana jujose ijo wakujia manya amboda maendeleo ni kudaha kusaidia jamii yao. Wagaluka kama mba zitulikia meso kubuta mama grupu, yani waunda grupu dino, wakafosa dino, wawea dino, wakafosa dino, waunda dino, wakafosa dino. Yani waunda magrupu tu ambao hayana mwelekeo yose. Hakuna grupu atadi mwenga mpaka mda unahosevi nukugangwa kwamba ni datoza chivu fulani ambao ikudaha kusaidia jamii yake ama jamii ya Somali Bantu. Nimesikitika. Nimesikitika. Ene kuonyeshana dharau mdani mama grupu kama mzarau mnyawe. Ene wazana wetu na wasira wa ndugu zangu na chinu kwa mwezi mpongo ino haitifaye male. Unabari Abusavino na ngambe Somali Bantu kwa jimla nenge wandu welevanya wa wazana wakwa upande wakwa wakwa mame wege usanakiri waga wa mahawai wa mahawai mahezi chochi na akiri chimbuzi kungala halose wao chimbuzi kungala hakuna mahali kugambwa hanovino ni haya ya wazigula au ni mpanda ya wazigula hakuna ni kuno kwa ma kugambwa wa hezi hali kadhalika haluse vino sio chigani mbazi tulikia meso sinyama tukano ya kungachipate hawakuona ukulumira kuna chikulumira male waona mbwa tulikia meso na waone mbwa tulikia meso bana wachitilima mana mbwa ni sawa chalo hachikwa ise mndani mwesomali bantu chukwe chuaba chiumo. Avize mesuwe ni sawa kama chosa wazi tulikia mbwa. Chiumo. Chaguta mama grupu bila mfao wose. Wara hanamba kolo. Meseji kongolo. Unekala dakika kumi kuingira alfu na. Iyo yukulongwa o inazidi negambwe fulani ba. Mihezi angatende. Bas. Nakina sansoa mndani mwe grupu. Yonolonge pinga. Yonolonge. Akutoka era chini. Kuna grupo nungigwe chino chagulo. Kuna kwele wa mwosho kodi la vire. Sigwe ona nkeza kuni kwa unagwira message mbo kolone. Nyojaribu nitegereze kama message shano. Haha hata message imwenga yenye faida mdani mwati. Mbulu yedi no pate ni salama alaikum. Bas. Ni salama alaikum. Yumwenga ba hakuibu ile salama alaikum. Awandika si. Bas kaba indaba. Ni yo salama alaikum. Si es. Hamwe salama alaikum. Haha nata meseji mwenga ambao nipatire vino inamfao mnani mweja mii ya Jereri ya mweja mii ya Somali Bantu hamna. Kwa hiyo ndugu zangu na chinuke mwezi ntongo wetu kuja Somalia wabindwa kukomwa, watogwa risasi, wanyanyaswa. Suwe chiza mweisi ambao yenye maendeleo. Chikomwe na wazana wetu wakomwe. Tunaose vino wawia kukoma nao. Yani mwispanish ina mtitu kakoma ye kasokera. Hause chuhia na soenye kwa soenye. Na matatizo ni wazazi. Na chika edda wandru. Ya mie matatizo wano bado na wazazi. Kwa sababu suwe chimanyizi. Huko chila wire, chila waku. Kila chenu chichimanyi. Na chiwe iki hasi. Hasi ni kwa sababu gani. Chise kuja manyechi. Mbacho china maendeleo. Mbati ngetu. Chikuda kusaidia wazana yetu. Mbati lamdu kama matira mwanawe. Wa mama tira. Eche mdoda. Nabula miaka 14. Suwe ako bamales. Kwa hiyo ndugu yangu kama vino kugambira chizire mndani mwa Amerika wazana wetu na wakabindwa ni wa Spanish siyo mbani hause ila wakuja kwa wa Spanish hause uingira na wenye kwa wenye hause wabinda anero ba yani pumzi na baada wiki mbili wiki ndatu na wagangu fulani katogwa risasi ukeza kukaula wagangu ni mwana chimaya mtu amnyawe hause ni mbani na chinu uke mwezi ndongo wagosi mbuli ya kusigitisha mie na kugamba kwamba wandu wano zikabila zino zimbiri chikukanda hano. Na. Wazana na wawa kwa shindwa tumahine lakini chinagalu kachifungana, wawa wafungana. Wazana wawa wegalu wa mahali tawabari kabisa wakuna kwa kulavwa mwana, agaluke mdeni mwa sirikali. Walombe zi sirikali wazana waja community ya wadondola wakuhinyua dasturi. Kabisa. Lakini chue mwana anaitatu, mamnyamru kenuka. Chichamru kenuka. Egele alpaka alfu kuminasha na alfu mrongo midi ya kumnava mwana kweise. Sirikali kukule mera. Unaijere mwe banki ya kuwa kuyapata kuhi. Lakini unawajere kama mkono faini ya mwana. Wasola. Sino chilave mapesa kwa wana na ite na kapati ya dabu mbala hole na kumuzike. Na uye bae mwenye. Lakini haluse na chijamugu chagugefa. Kwa hude. Wategelezaji na wasinyaji wa Kumbusa TV. Kwa hiyo inshallah. Ene inoyose ni chinu ambacho ikulumi za moyo. Ni kwa sababu kijana mdodo ambao akuhitaji maisha ba maisha yenyewe bangaya konge haluse hata high school hana te ukonga kuita nafikiri unaona mwaka wake okay, nuno ambao akukomereza akungua komereze and then middle school kwa hiyo ni mwaka ambao kuiza akungua konge kuita high school tayari bani kapata ni tatizo hili maisha yake huyu anakunyuma
familia yake ngege luke na chuki na na wanhu hawa na jamii hiyo hapo. Kwa hiyo inshallah ndugu zangu sijaraoge ba ino ni jambo ambalo wanhu wafungwa wekale hasi yani wajifikirie. Sono gambe mimi mwanangu kachuma mwana aliva kachuma bado la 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 la, la, la. Lakini basi once anakonga kubula miaka 12 kuendelea kwa longozi mwanao je yeye alama mikono yako na mikono yako marumu inga kuweza kumvuza si rahisi kumvuza sio rahisi. Kwa hiyo ndugu zangu hebuni nachuie kunyuma na chifikirie na chileke chuki binafsi ambazo hazikunga zilete maendeleo yose ndani mwa jamii. Na shitegerezane. Wazana wose nsawa mwekae ino ngubai wadodo wazana wose nsawa mwekae ino. Sinya mwana anakonga kazi. Akutoa rame sabu ni saidi ya chino hakunga. Sio rahisi. Mapesa madodo apatire hakunga kukwika. Ni wose. Mana tabia kaya ino beizengwa chako nchakowe. Hasa china wale kereza, china galuke na community kwa kuwe tanga. Kwa mba chue chadanga mavino na vino, mzaza hishimu ya vino, anamchue miye na nkatenda vino. Hachina, hachina mda uo. We tate huna. Kwa community wabera kuita. Kama yuko na haba wagamba fulani ba yuko, anakajenda na mvunetu, miye sante au nakajenda na kamno mbeza mkazangu sante madama fulani yuko. Kwa hiyo, ya jayosi ni kuvuna na moyo. Kwa hiyo kwa, kama china galuka kwa mba, mwana yuja wa mkazasi wa ukumbira. Mm-hmm. Kwa kutuwa masamu na nevochi malo weba chugulicha kuchizi. Mm-hmm. Mkazi oba ira mbosu wangu na wikimu. Yes, na mezi mitatu, mezi mini ya kunibasa. Alala mika kwa hasi. Uongo pateni mdo wa kukera na mwana. Sorry. Lakini kuna galuka na community. China mahali serikali ya Togo la wazana waite after school kwe community. Wa kuwalete walimu, wa kuwa hinya adabu. Kabisa. Au nyonyo wenye mgaluke wafanya kazi wa wazana wenye. Ya Togo la. Kwe mkazi wa ira mgosu wangu hanibasi hizi ya kugata tewenye na mga mtondo mienalauka sisokera. Soka. Nobuhule niowe kala niwalonga na mwana. Sio chindedi. Yeah. Lakini china fungare niwecha zanga community. Wa mgela kwa community. Mm-hmm. Na keve maidi matatu. Kwa wazee kumdazini, sinamuone kwamba natukana, nisakame kunichemka. Simanya na mgambe mgani, yee hata nadifa angaite kuwanoose na wadahe. Lakini nagamba na chivane na chitegerezane. Mena labire yao. Shukran wachegerezaji na wasinyaji wa Kumbuso TV. Asanteni sana kwa kugaluka na mdae nyu kwa sikuda jero pia. Pia msekuzimiza kusubscribe channel yetu ya Kumbuso TV. Na pia kuchitongera katika mitandao yote ya kijamii chaita Nazini Jodi Mwenga Kumbuso TV. Na maandisho ya kujingaho mkono wa kukulume ya dale, badona ya dala ni subscribe. Nola wirweni kengele, badaidi kengele wapata notification ambao wajiunga moja kwa moja katika channel yetu ya Kumbuso TV. Asanteni na klikwino badai na kubwira usekuzimiza ene kushare, ene pia kulinki. Na pia usekuzimiza ene komenti zako ni muhimu sana na chizijamani ze kazi suwe kama suwe Kumbuso TV. Asanteni ene shukran kwa mda wenyu kwa siku la jero.